tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Maria, nimefurahi sana kukuona. Asante Mr. Peter. Hivi sasa unaishi wapi? Mimi naishi Kimara. Kimara kubwa, Kimara ipi? Kimara mwisho. Pale kwenye watu wengi pale. Okay. Unaishi peke yako? Unaishi na nani? Naishi na rafiki yangu anaitwa Koki. Kwa siku moja unaweza kana kuja pale nyumbani tunapika nini? Karibu. So ratiba yako sasa hivi iko vipi? Una ratiba yote sasa hivi labda? Sasa hivi naelekea tu nyumbani. Sina ratiba nyingine zaidi ya hiyo. Maria, nyumbani fanya nini sasa hivi? Mimi nataka leo kidogo tukakae, tukaenjoy kidogo. Eti. Enjoy kidogo. Mambo fulani, unajua watu wazima tushindwane. Unashindwa kuona hatari. Eti Maria, kwani ratiba yako huwezi kuijua hiyo? Hilo inawezekana. Inawezekana. Kwa unajua tunaenda tunatulia sehemu tunajifungia. Tunaenjoy kidogo. Kabisa, leo lina shida. Basi hilo limeisha. Sawa. Nzuri, kumbe tapeli anacheka moyoni. Wantapeli anamchukua mama kwa ahadi fake, machozi yakimwanguka taratibu. Baba naanguka kwenye mitego iliyobuniwa na tapeli mwenye ujanja wa hali ya juu. Hivi jana wanapotea. Kabla hujasoma bismillah, basi mimi kwa hekima zangu nishajua unataka kusoma sura gani. Hivi unaweza kuniambia kitu? Mkeo yuko wapi? Mke wangu tumeachana. Na sidhani kama tarudi tena kwa sababu tumeachana kabisa. Ndio maana hapa ndani hujamkuta. Mimi ndio nalijua. Nimelifahamu kabla hujaniambia. Nalijua. Nimekaa kimya, nilikuwa nasubiri uniambie. Na mizali hujaniambia, basi na mimi sikutaka kukuuliza. Lakini ninajua kama mkeo umemwacha. Sawa. Unaweza kuniambia mkeo sasa hivi yuko wapi? Sijui yuko wapi kwa sababu alivyoondoka sikujua anakwenda wapi. Na hatukuweza kuagana vizuri. Na pia sitaki kujua alikwenda wapi, sitaki kujua yuko wapi, sitaki kujua anafanya nini. Kwa kifupi sitaki kujua kuhusu maisha yake tena baba. Sijawahi kukupa mkono kijana wangu. Well done. Safi kabisa. Very nice. Yaani umefanya kitu cha maana. Kama ulirogwa umeshazeuka. Ushafahamu? Yaani kama upako umepata upako safi. Sasa ushakengeuka. Ushakuwa mwanaume. Mwanaume ni maamuzi. Mwanaume ni hisia. Mwanaume mipango. Sasa wewe ndio umetimia kuwa mwanaume kamili Vasco da Gama. Yule sio mwanamke. Mimi nilikuwa naona na ninajua. Lakini nilikuwa nachukua hekima za Nabii Ibrahim kwa mwanawe Ismail. Nilikuwa najua kama kizingiti cha mbele sicho kibovu. Nikawa naona sisemi langu. Lile lilikuwa sio janamke, lile mumiani, yule jini Maimuna, nyonya damu, kupe yule. Mwanamke baraka ya yeye kujimwagia mikorogo tu, kujifanya mweupe, hata kuzaa. Fikiri kutafuta uzazi, yupo. Anakwenda Singida Manyoni kwenda kununua midumu ya mikorogo na mikorogo ndani. Wewe umekaa kimya, sasa umeshaleuka. Kama alikuzuga, alikunyosha maji ya chooni, sasa umezibuka, umefanya maamuzi magumu, ulivomfukuza ule. Safi kabisa. Yaani fantastic. Very nice mjana wangu. Mimi hapa kwa furaha yangu, asante yangu na maombi yangu, yaani ninakutafutia sasa mke mwenye heri na wewe. Mwanamke mzazi, mwanamke kwa usio wachawi, mwanamke ambaye mchapakazi, sio mchoyo, mwanamke anakutilia kiugali namna hii. Yule alikuwa mwanamke wewe. Sasa kwa hili umeugusa mtima wangu. Sasa tutakuwa tuko pamoja. Sasa kweli wewe ni mtoto, ni mjukuu wa mzee Dagama. Nakubali. Wakina Dagama wazungui na wanawake.
chokli fina chigande kitekawe. No way. Baba, mimi kuachana na mke wangu sina maana kwamba nataka mwanamke mwingine. Na wala sijakwambia kwamba unitafutie mke. Mimi nikihitaji mke nitatafuta mwenyewe. Lakini nachokwambia tu hivi sasa baba, nimeachana na mke wangu, niko single, sitaki mwanamke wala mke yoyote yule kwenye maisha yangu. Hivi wewe katika akili zako ualua hata nilokuwa na mimi Majaliwa. Mwanamke wewe umekaa naye mwaka mzima hapa na miezi. Hajakula mbilimbi, hajadai embe sakua, anajeza choo. Alafu mimi nakuletea mwanamke ambaye ataleta uzazi, unaona vipi? Hawa jamii wananizunguka au watani wangu watalifikiria vipi? Sio utasema wewe mwanao jongoa pande mtungi. Acha mambo zako, mimi nakutafutia mke bwana. Kwa furaha nilokuwa nayo. Leo mimi naondoka sikudai hata siombi hata shilingi yako. Sikuombi hata shilingi 100 leo kwa furaha nilokuwa nayo. Hilo nilolipata mimi na hilo nitolileta hapa. Sawa sawa umenipa pesa. Kaa tu baba na pesa zako leo tumia mwenyewe. And you tell yourself this happiness I never wanted to end. Unajua unapendwa lakini maneno yake ni tapeli zinazokuvuta chini. Zuhadi zilizovunjika zinapiga moyo wako, utapeli unazidi kuonekana. Usiku unalia, kila kicheko cha uso wake kinafunika utapeli wa siri. For deep inside, unajua mapenzi haya ni mchezo wa tapeli. Oya mzee vipi? Fresh kama kawaida, tunaenda kufanya challenge ndogo na shemeji yako. Challenge? Haiwezekani. Challenge mchana kweupe saizi unavaa gauni kufanya challenge mshikaji wangu. Kuna umuhimu gani kufanya challenge ukiwa umevaa gauni? Shem, challenge gani? Hamna kamera, hamna nini? Hiyo challenge ndio challenge ya mtindo upi? Wewe mtu mrefu. Ndo shoga yako? Sikia. Uso shoga yangu. Ni rafiki yangu, kuwa na heshima unapoongea na mimi. Sawa. Sasa huyu rafiki yako mimi hapa ni mpenzi wangu. Hapa ninavyokuambia nimetoka kumfumania huko nyumbani kwake. Yeye na kidem chake. Kwa hapo unavyoniona nimemvalisha hivi. Tuko hapa kwenye msururu. Hichi ninachokifanya ndio dawa ya wanaume wote wasaliti. Sasa naenda kumuuza kwa wanaume wenzi. Yeye anajifanya malaya. Nataka kanionyeshe malaya wake huku tunapoenda. Afu pia shemeji, kama umemuelewa, hebu geuka basi. Shemeji, kama umemuelewa, hata wewe pia unaweza ukachukua mali. Unaonaje? Kanoga Chongo gani Shem? Mimi namdhalilisha. Nilivyomkuta huko nyumbani kwake na vindege shorwe, hajanidhalilisha. Sasa mimi nataka nilivyodhalilika mimi, ndio hivyo adhalilike. Tunaelewana vizuri shemeji? Shemeji, huyu ni mtu ambaye alishakuwa mwanaume wako kwa muda mrefu. Mshashia kitanda kimoja kwa muda mrefu. Mshakuwa na mipango kibao kwa muda mrefu. Acha kumdhalilisha basi. Unajidhalilisha hata wewe mwenyewe. Mimi najidhalilisha vipi? Wewe unadhani mimi kumkuta? Hivyo umeona hicho kitu alichokuwa nacho huko ndani? Huyo mtu nilomkuta leo huko ndani umemuona? Sikanidhalilisha pia. Sasa mimi nataka aipate hiyo aibu ambayo mimi nimeipata na yeye pia aipate. Shem, naomba msamehe kwa niaba yangu. Unavyomdhalilisha kama hivi na kwa so poa kabisa. Na imani kwa hicho ulichomfanyia. So rahisi tena kurudia makosa. Tafadhali, namuombea msamaha mimi. Kwa hili limalizike. Je, unamwona alivyokuwa mjeuri hata kusema samani yeye hawezi. Sasa nakwambiaje wewe? Mimi hapa nakusamea kwa sababu ya huyu shemeji Minato. Tofauti na hapo, nipe kuchi yangu hapa. Mpumbavu mmoja. Na ninakwambia siku nyingine nikikufumania pale, wewe ninakwambia nitakulisha simenti mimi na nitakupiga msumari wa kichwa afu sikanyua. Anakuita baby ukwe na chiti. Aya heleze. ndio umependeza mwanangu. Arafu marafiki ndo anafiki. Wanavyokujaza ndo tamu yake. Anakuita baby ukwe na chiti. Aya heleze kimaumivu. Yes. Hivi wewe mtoto umeumbiwa maskini au umeumbiwa shida au umeumbiwa njaa?
Una maana gani kuniambia? Na huwezi kunielewa. Nimetafuta namba yako ya simu kiambo chote kwa udi na uvumba. Nimetuma watu wakutafute au niletee namba ya simu. Hakuna namba hata moja nilopata. Sasa ina maana salamu zangu au ulikuwa kweli uambiwi au hao watu walikuwa nakukazia? Boss sijazipata kwa mtu yoyote. Ndio kwanza unaniambia sasa hivi. Yaani umenifanya mpaka mimi nimetoka mguu mosi nimekuja huku kwenu kwa ajili yako wewe. Nimekuja hapa mimi na mpango. Kwa hiyo kuna mchongo gani tena? Unajua nikikuangalia hapa mtaani wewe ni cast kali. Mtoto wa kwenda, mtoto umetulia, mtoto wa kitanga. Najua unaweza kumchengua mtu. Sasa mimi bwana nina mwanangu. Anaitwa Vasco da Gama. Anampunga? Unauliza hali ya mgonjwa ICU? Ana hela, ana mkwanja, msomi, ana maisha yake, ana kila kitu, everything. Wala usijali, hilo limefika. Yaani napiga kama pele. Sasa huyu bwana alikuwa na mke. Lakini ule mke wenyewe gume liloshindwa na mtume, yale mijana mke yotia ile. Kampiga chini. Nikaona hii nafasi luzi, mtoto gani anaweza kuifaa? Mjanja hapa mtaani. Nikakupointi wewe. Sasa mimi nataka nikuunganishe wewe, nikuweke kwake. Lakini ninachotaka utengeneze mchongo na mimi nifaidike. Hilo limeisha. Wala usijali, mimi tena. Lakini nyinyi nakujueni nyinyi watoto wa kike. Mtu anaweza kukutengenezea mchongo, baadaye ukamblock ukamchenjia. Kwanza mchongo ni leo kama vipi tuenzetu? Sasa sikiliza, sio leo. Kwanza nakupanga afu nitakupigia simu tukutane sehemu tu yajenge, alafu utachukua baadhi ya spare zako 2-3, nguo utakuta kwa huko. Mimi nakupeleka pale ukakaa siku 2-3. Mambo ya kitiki. Lakini nataka tunufaike wote. Sasa kama ana mchongo mimi naondokaje hapo? Mimi nakaa hapo hapo. Sasa hapo wewe kazi yako ni moja tu ndogo sana, kuchezesha. Yaani hiyo ndio michezo yangu ninayoitaka. Yaani hayo madili. Unachezesha mchezo jamaa apagawe, akikata salangula mimi unanitafuta. Sio tena unanizimia simu unaniblock. Wow, hizo sio shida zangu. Nyinyi wanawake mnaaminika? Katika watu hawaaminiki ni wanawake. Wanawake naweza mimi bibi yangu adai talaka miaka 80. Muogo unaaminika? Mpira unaaminika? Mpira unadunda. Nipe namba yako. Hizo simu makavu yanafanana naona. Sale maua aniyojua kuchagua. Hapa wewe piga saa yote mimi nipo. Sio unapiga simu tena hapa namba ya gari anapokea mtu wakala. Wala haiwezekani. Sasa ndio hivyo basi. Basi mimi nakusubiria. Tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Roho zinachoka kwa tapeli. Tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Roho zinachoka watapeli. Tunarudi tunapambana na utapeli. Utapeli anaingia taratibu, anakuvuta kwa maneno matamu, unashindwa kuona hatari. Mungu Baba mwenye nguvu na mwingi wa rehema, tizama ya kuwa mtumishi wako amepiga goti mbele ya madhabahu yako takatifu. Kupitia madhabahu hii mtumishi wako akazaliwe upya. Asante Bwana majeshi, kwa maana wewe ni Mungu unayeweza Bwana. Asante kwa ajili ya kijana wako tena. Mungu tazama Bwana, ninasema asante kwa maana neno lako linasema atakwenda kuwa kichwa na wala sio mkia. Baba, ninamweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasema asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, inuka na uangaze. Amen. Barikiwe sana. Amina baba. Na neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 1, inuka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kuanzia sasa uko huru. Amina. Unajua baba, Ndio. mimi nilikuwa siamini ya makanisa. Na nilikuwa siji kabisa makanisani.
wala nilikuwa kabisa siamini wachungaji. Lakini baba, namna ambavyo ulikuwa unaniombea, nikawa nasikia upepo unanipiga. Yaani ndani yangu kama nasikia barafu hivi. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Hata pale baba uliposema kwamba uliposema kwamba vifungo vifunguke. Huyu kijana yeye mweupe awe kama mtoto mchanga. Kwa kweli nikasema kwa nini kuna vitu vingine sijakwambia baba? Kuna kitu hujasema. Unajua mchungaji? Ndio. Mimi ni mfanya biashara mkubwa sana wa magari. Tena magari ya kifahari. Hongera. Mimi baba naitwa Vasco Magari. Oh, wow. Unajua kwa sasa kanisa linahitaji gari kwa sababu huduma yetu imeshakuwa kubwa sana. Kwa hiyo wakati napita kwenye zile peji za magari, niliona hilo jina la Vasco Magari. Kweli mimi ndio Vasco Magari. Wananijua sana mjini kote hapa. Kwa Dar es Salaam pia najulikana sana. Lakini baba, mimi sio kwa hivi nilivyo. Sio kwa hivi nilivyo baba. Hapa katikati niliumba kabisa kiuchumi. Biashara zangu ziliumba mpaka kafikia hatua sasa hata mtaji wa kuleta magari umeshindikana. Watu wameiloga, uchumi umepotea kabisa baba. Kiukweli nilikuwa natembea sana kwa waganga, lakini sasa hivi baba mimi tunarudi kwa Mungu. Hivi ninavyokuambia babangu, na gari zangu 3 ziko bandarini sijazitoa. Zinakuwa zilipia ushuru. Na kesho zinapigwa mnada. Tena magari 3 ambayo ni ya kifahari, mazuri kabisa. Wewe just imagine, magari nimeyachukua kwa milioni 18, milioni 25 yako pale bandarini. Nimeshindwa kutoa ushuru milioni 3 kila gari moja. Sasa baba, tena naomba sana unisaidie kitu kingine. Uniombee nipate wateja kwa sababu zile gari zimekaa muda mrefu bandarini. Kesho zinapigwa mnada. Kwa baba niombe nipate mteja, ikiwezekana za gari nauza hata kwa bei ya hasara. Hata kwa milioni 6 tu. Tena milioni 6 baba anipi zote. Anatoa milioni 3, tena nitampa control number analipa mwenyewe kule bandarini. Nipate mteja ambaye hata akitokea sasa hivi mteja wa kusema aende kutoa gari kwa milioni 3 gari moja, haitoki bandarini. Alafu tutaingia ananipa baadaye. Wala sina shida. Kwa baba niombee huyo mteja patikane leo. Wewe baba, gari ya milioni 18, gari ya milioni 20. Nauza kwa milioni 6. Tena milioni 6 yenyewe sio unanipa yote. Unatoa mwenyewe pale kwa control number bandarini kwa milioni 3. Unataka unamalizia baadaye. Wateja bado wapatikane baba. Niombee apatikane mteja babangu. Mtapeli anaingia taratibu, anakuvuta kwa maneno matamu. Mungu ana makusudi. Unashindwa kuona siku ya leo siku ya ukombozi kwako. Amini. Mpango wa Bwana kukutoa kote mpaka kufika hapa. Lipo jambo na kusudi na mtumishi wake. Naamini Mungu ana makusudi na wewe. Amina baba. Amina kabisa. Ulisema una magari ambayo yako bandarini. Ndio baba, magari yako bandarini 3. Sifa na utukufu. Tena nauza kwa bei ya hasara tu milioni 6. Yaani toka milioni 3 gari moja ikitoa leo. Shilingi milioni 3. Kabisa baba. 3 atanigia baadaye. Hata kama uone mteja baba, wewe nisaidie tu. Zitaupiga mnada kesho. Makusudi ya Mungu ni makubwa sana kuwepo hapa. Kwa sababu huduma yetu sasa imeshakuwa kubwa sana. Na sisi kama kanisa ili kuweza kuwafikia watu na kutoa huduma ya Mungu tunahitaji gari. Sasa umesema ziko gari bandarini. Ni aina gani ya gari? Na Harrier mdomo wa mamba, afu na Nissan Dualis. Alafu pia na Crown nyeupe yenye modeli nzuri sana, ila kwa wewe mchungaji I say taki mchungaji, yani kwa wewe nitakiwa utumie Nissan Dualis. Ni gari ya heshima sana baba. Amina. Kabisa babangu. Sasa Wewe umeniambia niondoke? Yaani umeniambia niondoke. Yaani hata hujali chochote. Ndio naondoka sasa. Mimi kuambia kuondoka ni katika hali tu ya hasira. Hasira? Ndio. Na kwa sasa hivi mambo yangu mimi hayako sawa. Ndio maana mimi hiyo pesa ambayo wewe unaitaka mimi sina. Nini sasa unafanya? Sikiliza. Hiyo pesa ukipata, siko tunapajua. Hiyo pesa ukipata tu njoo kwetu pale unicho. Ila kwa sasa hivi hapana. Wewe unanichukulia poa? Yaani unanichukulia mimi poa? Tuliingia makubaliano. Umevunja makubaliano. Afu unanichukulia poa? Ukipata hela nitumie au nifuate kwetu? Dina, kweli? Dina. Sasa nini unafanya sasa? Yaani gharama zote ambazo nimezitumia kwa ajili yako kweli? Unazungumzia gharama? Hivyo umenipotezea muda kiasi gani unajua? Umepigia hesabu muda wangu? Bora nibaki mwenyewe. Dina. Mapenzi basi. Dina. Sitaki tena kelele. Kuishi kwa wasiwasi. Kama Mungu amekuleta hapa na unasema una shida na milioni 3 na sisi tulikuwa tumetenga kwa ajili ya milioni 10 kwa ajili ya kanisa kununua gari. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Haleluya. Amina. Sababu mimi hela usinipe mimi wala usinikabidhi hiyo fedha. Ndio. Kwa sababu zingine zitakuwa mnada kesho. Ndio. Mimi nitakiwa mimi na kesho asubuhi mimi naitwa ngozani twende pale tukachukue.
lakini inatakiwa ilipiwe leo baba, na usinipe mimi hela ya kulipia. Ndio hiyo milioni 3 wewe unaweza nikakupa control number au lipa namba ya kwao ya TRA ukalipia kule moja kwa moja. Inawezekana hivyo? Yani ukishalipia moja inawezekana? Unalipia hapa moja kwa moja. Ukishalipia moja kwa moja, kesho tunaenda tu pale na kuitoa gari. Alafu ukishafika hapa gari baba, ukiombea ile ndio rubaki mimi utanipa. Kwa sababu jambo nalifanya jambo la kimungu kabisa baba. Utakuwa umenisaidia pia sana. Ubarikiwe sana. Yaani bwana tuwe kwa ajili ya kanisa. Kule uko hapa watu wengine tu wakaenda kupatiko pale kufanyia starehe baba. Nataka nikwambie jambo moja. Amina. Narudia tena. Mungu ana mpango na wewe. Amina. Yamkini ulipokuwa unapita milima na mabonde, kusudi la Mungu lilikuwa ni kubwa sana. Amina. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu alipita magumu sana kwenye maisha yake. Lakini Mungu wa mbinguni alikwenda kumfanya tena mpya, akaenda kumuinua tena. Nataka nikwambie siku ya leo, haya maombi tuliyofanya utakwenda kufanyika mpya, na utakwenda kufanyika baraka, na utarudi kama ulivyokuwa mwanzo. Na neno lake nasema hata kama dhambi zako ziko nyekundu kama bendera, yeye anakwenda kuzifanya kuwa nyeupe kama theluji. Amini kabisa, lipo kusudi la Mungu kuwepo hapa. Nataka nikutamkie kwamba ya kale sasa yamepita na tazama yamekuwa mapya. Amini, ili ni kusudi la Mungu. Jamani, napata baraka mimi. Napata baraka. Utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana. Nilikuwa wapi kule kanisani? Nilikuwa wapi mimi? Nilikuwa wapi Vasco? Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Sasa haya ni nyakati na majira ya Mungu, na ni majira ya Mungu na nyakati zake ni sahihi kabisa kwa mwanadamu. Mungu hawai wala hachelewi, bali anajibu kwa wakati. Amina. Hebu nipatie hiyo namba kwa ajili ya kufanya malipo. Unalipia kabisa. Si umesema milioni 3? Ni milioni 3. Mwenye unalipia kabisa kule, afu kesho asubuhi tunatumia na wewe. Mungu ananitumia. Tunaongozana kesho asubuhi. Asubuhi tunaenda moja kwa moja. Mimi wala hela sitaki mimi kushika mkononi. Mapambo sikiza baada kisasa. Wewe mwenyewe unalipa kwa control number. Amen. Kwa kweli Mungu ameleta hapa ili mchungaji uwe na gari. Amen. Mchungaji takiwa baba kuwa una gari. Ni kweli kabisa, ni kweli. Na sikujua tu mapema ningeweza kuletea hata bure baba mimi. Kipindi kile niko vizuri. Hapana, lipo kusudi la Mungu. Mimi hii kwangu ni kama sadaka. Naamini hata wewe kwako unatoa sadaka. Amina. Kwa sababu gharama ya fedha ya gari milioni 3, hii ni sadaka kwa Mungu. Amina. Na utabarikiwa. 52 hiyo mwisho msifuri hiyo. 33 2 hii sifuri ziko mbili. Sifuri. Sasa kulipia hapo, jina natoka kule moja kwa moja, Bandari Kavu Tanzania. Naiona Bandari Kavu Tanzania. Si ndio hivi? Bandari Tanzania. Basi ngoja nithibitishe Bandari Tanzania. Bandari Kavu Tanzania. Nimekubali. Basi mimi Mungu karibu sana. Karibu sana, nataka nikukaribishe sana kwenye ibada yetu. Na sisi haya yote ambayo tumeyafanya hapa, amini kabisa Mungu anakwenda kukurudisha na kukurejeshia yale yote ambayo shetani alikuwa ameyachukua. Baba, mimi nilikuwa wapi kuja kanisani? Mimi Vasco da Gama nilikuwa kuja kanisani kupata baraka na kwenda kufanikiwa tena. Narudi mjini mimi. Baba asante. Vasco da Gama nilikuwa wapi kuja kanisani? Baba, kama nimechelewa tu, baraka napata baraka hizi mwenzenu. Napata baraka mwenzenu. Mpango wa Mungu ni mkubwa sana. Amini huko ukombozi ndani yako. Mungu hajawahi kushindwa katika maisha yake. Na anasema ahadi zake ni za kweli. Kwa kumalizia ratiba, inabidi tuende ofisini kwa ajili ya kwenda kuandikisha majina yako matatu. Na lengo ni kuendelea kuwa unaabudu nasi katika madhabahu yetu. Karibu sana. Na Mwentapeli anaingia taratibu, anakuvuta kwa maneno matamu, unashindwa kuona hatari. Banda onekana mwema, lakini ndani yake kuna mchezo wa tapeli ulioandaliwa kisiri. Sorry, nimeacha hapo pochi yangu kwenye gari. Hamna shida, kutana kuna usalama tena kwenye gari kabisa. Yaani changamoto ni kwamba kuna vitu vya msingi sana nilivyoandaa. Yaani hivyo vitu pia vingeenda kutumika huko kwenye kazi yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana niwe nayo. Ili nika. Kabisa. Yes. Basi wewe kufuatie. No baby. Wewe naomba tufungue nikafuate mwenyewe nikukute unajiandaa. Bwana. Si ngafuate tu mama moja. Usijali. Kwa nini nikusumbue wewe nipe tufungue. Take care. Tapeli. Watu wanalia juu ya tapeli.
zinachoka, watapeli. Tunarudi, tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Watapeli, tunarudi. Vipi? Vipi nini? Umefuata nini hapa? Yeye unaweza nifuata nini kwetu? Mama yako hayupo. Kwa hiyo kama hayupo. Kwa hiyo kwa akili zako kwa kuwa mama yangu hayupo nafikiri siwezi kurudi kwetu, si ndio? Hapa ni kwetu. Hapa ni kwa baba yangu mimi. Umesikia wewe? Alafu unaishi hapa kama nani? Na kwa kuwa nimerudi, jikusanye baba. Jikusanye uondoke. Afu wewe mshamba tu. Babako alikuwa zilipendwa. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Roho zinachoka kwa tapeli. Tunarudi, tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Roho zinachoka, watapeli. Tunarudi, tunapambana na utapeli. Mtapeli anaingia taratibu, anakuvuta kwa maneno matamu, unashindwa kuona hatari. Nimechoka akili mpaka mwili. Mwili wote unaniuma, miguu yote inaniuma kwa kupanda vilima vya huko. Yaani hii kofia naiona nzito na hii miwani. Vasco. Mtoto mshenzi huyu. Unajua mimi na mtoto mshenzi wenzangu wamezaa, mimi nimetoa uchafu. Usiseme hivyo baba. Nisiseme hivyo wakati kuzaa sio kupata. Mambo niliona huko naona aibu hata kukwambia. Na sijui nikikwambia utayapokeaje. Usije ukaanguka au kazimia hapa. Baba wewe niambie tu. Wewe niambie hata usihofie chochote. Wewe niambie alichokuambia. Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Yaani sikuamini nilichokiona. Na nilikwambia wewe, mimi namjua yule mtoto mshezi. Hana maana pesa mbili yule. Yule hafai msikitini wala kanisani. Yule ni shetani. Nafika pale mimi naona tabu kukwambia bwana. Mimi si ndo nimekutuma. Na mimi ndo nahitaji majibu. Nilikwambia kata mti panda mti, kashaweka mwanamke ndani. Tena mzuri kupita wewe bwana. Kaweka mtoto kama Somali kanyoka. Sijui Singida ile, sijui Itigi, sijui Tabora, sijui Marangu, sijui Tanga. Nilikwambia yule bwana kata mti panda mti, yule si mtu. Yule si binadamu ujue. Baba, mimi najua tukienda wote atanielewa. Baba, twende wote. Hapo ndo usisubutu kabisa. Na sio usisubutu, kanyambia. Akikuona na kupiga bastola. Yaani akikuona na kupiga bastola. Atakuua. Kanyambia usisubutu kumleta hapa. Hayo ulokuja nayo ndo hayo ulosema hapa. Sitaki wala simuhitaji. Ukienda anakuua. Unajua kama yule mume muazabe yule. Yule muazabe anakula nyama tu. Hali sembe, hali wali, hali chakula chote za nyama. Atakuja kukula nyama. Sitakuwa mgeni wa nani mimi? Sitakuwa mgeni wa nani baba, namhitaji mume wangu. Nilikwambia mimi. Nikikwambia wewe utaweza kuvumilia, unaona sasa. Mimi nililia kama ulivyolia wewe. Nilihuzunika kama ulivyohuzunika wewe. Lakini hapa nje. Twende ndani basi. Twende.
unaondoka. Unaniachaje hivi jamani? Hivi muone kitu sijasuka mwenzio. Alafu sikia. Ujue ni kipindi kigumu. Tunadaiwa kodi chungu mzima. Si umenielewa? Nimeacha hela pale mezani. 270. Na mwenye nyumba atakuja hapa utampa hiyo hela na mwambie wiki ijayo nitamalizia hela yake. Mimi mwenyewe nikifika dukani nitamwelekeza. Si umenielewa? Na hilo buku kwa ajili ya mboga mchana. Kwa mimi nibaki hivi hivi. Wewe wakati mwingine uwe na huruma. Wana mahaba na huba, siku hizi penzi msiba, shaluka sana miba. Wana mahaba na huba, siku hizi penzi msiba, shaluka sana miba. Mola nibaki mwenyewe. Mapenzi basi sitaki tena. Maji. Watu wanalia juu ya tapeli. Roho zinachoka. Watapeli. Tunarudi tunapambana na utapeli. Utapeli anaingia taratibu. Anapita kwa maneno matamu. Chakula. Watu wanadanganya wakiamini kesho itawangukia vizuri, kumbe tapeli anacheka moyoni. Machozi yakimwanguka taratibu. Baba naanguka kwenye mitego iliyobuniwa na tapeli mwenye ujanja wa hali ya juu. Hivi jana wanapoteza ndoto zao wakikimbiza miradi ya tapeli isiyo na mwisho. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Tapeli, roho zinachoka. Katapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Watu wanabaki wakiuliza kwa nini tapeli hunirudia tena na tena. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Roho zinachoka kuwa tapeli. Tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Roho zinachoka kwa tapeli. Tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Roho zinachoka kwa tapeli. Tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli.